Nitodu ni maikirie yes. Magigia yes finance bill. Magigia yes kuigatarigadi. Makiwa adani nejega. Todu ni matu ikire prison worship. They are prison worship team. Mimi nikiagaria bunge. Sai. I pity you. I pity you people. Parliament has turned to be a prison worship. Wakati finance bill ilikatariwa. Wakati walipitisha bunge. Walitoka wakiselebrate. Wabunge. Walitoka wakiselebrate. Wamewin. The following day wakaitwa State House. The president said he will not sign. Again, they celebrated. What were they celebrating? Juzi wamekuwa huku wakizunguka wakisema Adani ni mzuri. Yeah? Ama hujasikia? Adani ni mzuri. Asijui itatengeneza airport. Sijui itafanya nini. Wakati president amesema the contract to be cancelled, the same members of parliament wamesimama wana celebrate. What a chim. Yani, tulishagua wabunge wenye hatuna akili. No, hata mtoto haezi fanya hivyo. No, even a kid cannot do that. Analilia mkate, umunyime, asheke. Umpe, asheke. Wewe uone hapo kuna shida. So, tunashukuru rais kwa sababu ya kusimamisha hii ya Adani. But, si Adani bado iko na agreement na Ministry of Health through chief. Tunataka pia hiyo ikuwe cancelled. Kama ni Adani kwenda, aende kabisa na hiyo maneno ishe. Wale ministers. Wale ministers wawili. Mwenye alikuwa energy. Mwenye alikuwa transport. How do you alikuwa amesign? Na Adani. Wakisema Adani ni mzuri wa uze airport. Today, niko na ka information kidogo. Wanataka kuleta wa mmoja wao kwa Ministry of Interior. Yes. They want to get one of those ministers when walikuwa analeta Adani, wamlete Ministry of Interior, diyo Adani sasa, akiingia, anakuwa amefichwa vizuri. Tafadhali. Kama tunaletewa Minister Interior, tuletewe mtu msafi. Tuletewe mtu msafi. Hawa wenye walikuwa wamejipaka matope, wakae na matope yao. Ya mwisho. Our deputy president, second deputy president. Watu wanaumia. Hiyo abduction umesikia hapa, watu wakisema. Juzi niliona umesema kuna gari inakufuata, iko na registration number ya lori, na ni gari kadogo. Kako na number is a saloon car na iko na nikaona wameandika ati wamejibu ati lazima waende wakimfuata ndio wajue kwenye yako. Ama ni part of security. Kwa nini wasipatie askari? Kwa nini wasipatie askari? Ukae na wao ukijua ni askari uko na wao badala ya kutuma watu wenye haujui wakae wakikufuata na wakikuroga. Na wakikuroga. Sisi kama watu